mambo ya viongozi wa kidini. Moja kwa moja tunarejea katika kanisa la Mtakatifu Consolata Westlands hapa Nairobi, ambapo makamishna wa IEBC wako pale, na sasa tutamsikiza afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba akitoa hotuba yake katika kanisa lile. When sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul, it is well. With our soul.